Yo, yeah. And then tumefika tumenago huko sasa. Tumenago huko ni kumonchoka huko. Wanafanya hivi, sijui kunamaanisha nini wakifanya hivyo maana lakini ni sawa. Sasa sisi ni watu brandi fakina tambui. Naelewa tu tutawaelewa venye wanafanya tu ni sawa lakini tumefika Eden Bliss. Aha. Tunataka tujinau leo. Alafu tukimaliza tumonchoke. Alafu tukimonchoka huku unajua tuna misingi hii hewa juu kitengera hiyo hewa ya huku lakini sio mbei kitengera bad. Kuna venye hewa ya huku ni different. Kuna venye tu. Upatani na makoro ya vumbi. Kuna venye tu yani macho iko tu safi. Hewa mapua iko safi. Masikio hata uwezi fanya hivi utoke. Anyway, there is different between poverty and richness. Ndio maana tunapenda hii mtaa bwana inaitwa Eden Bliss Garden. Mhm. Hapa bouncing in the building pamoja na Faite Murume. Ah, mimi niko hapa bwana. Tunafurahia sana by the way. Usione kama macho yangu yako na usingizi, ni furaha ya kufika hapa Eden Bliss Garden. Kwanza umevuta hewa mpya. Shik. Hapo Victor section. Pia pose. Camera section. Mimi si posing, si nitaendi. Haya. Yes. Yeah. Sasa mimi ndo naitwa Faite hapa. Ee. Ndio tumefika bana. Usione tumedunga hivi ufikirie hata tumekuja kukula. Tumekuja kukula. Bana. Tumekuja kupaka watoto rangi huko na kuwapea baluni. Ee bwana. Sisi ni background tumeomoka bana. Bana. And then Christmas eh. And then please hapo kitaka kuleta mdemu. You are hapa date. Ee. Fika hapa ndani. Eh. Hapa. Na cheki tuko na special seats hapa. Hata wewe mwenyewe ukimleta hapa yenyewe ataona yeye ni chadi. Atakubali. Atakurek manze. Nataka kumpelekanga kwa canteen bana. Eh. Nilisema form ni kuomoka. Human. Unampeleka mahali hata unasikia umesikia bonsi amesema nini? Hapo hewa ni safi bana. Umezoea huko kwenu. Kangemi ghetto bana unanusa siwe. Huko hadi ukinyambo na nyamba tu fresh ya. Huko kinyambo na nyamba fresh ya. Si kama Kitengere lakini tuchomee Kitengere unatoa vumbi bwana. Ni ukweli bana. Kitengere unavutanga hivi tu unasikia pipes kiblokiwa na vumbi bana. Eh bana angalia mtaa vile imeweza bwana eh. Hata ni green. Kitengere uliona green wapi ama green peke yake na kwanga M-Pesa? Eh lakini tuchungie mtaa. Tunataka huko lakini green ni